Hivi utaacha lini kwa pono? Pono niite pono. Pono, pono, pono huyo. Okay. Si mrefu kidogo na mimi ndo nataka kujenda kwenda kulala. Kasi nikasema. Siwezi kulala bila kukutakia usiku mwema mpenzi wangu wa ndani ya moyo wangu kabisa. Hata mimi nakutakia usiku mwema. James, utaniwa lini? Karen, nitakuwa muda wote utakapokuwa tayari mpenzi wangu. Okay, baby? Nataka uniwe usiku wa leo. Okay, basi, fumba macho. Mama tunakuja sasa hivi ndotoni na pete yangu ya harusi. Okay, nakusubiri. Nishafunga macho. Nishafunga macho na kusubiri. Dani. Sleep tight. Sleep tight. Good night.